Kama ulikuwa na kiu ya kuona siku moja treni ya umeme ikianza kufanya kazi kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Dodoma, basi habari nzuri kufikie. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa amesema mwisho wa mwezi Aprili treni ya umeme ya Majaribio itaanza kutembea kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa kipande hicho, huku ikipita katika kona zote ikiwemo mahandaki ambayo umewahi kuyaona, huku kipande cha Morogoro kwenda Makutupola mkoani Dodoma kikiwa kipo kingoni. Amesema wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa yani standard gauge railway kutoka Makutupola mkoani Dodoma hadi Tabora. Katika vipande nilivyovitaja viko katika hatua mbalimbali. Kwa maana ya kipande cha kwanza cha Dar es Salaam ambao kina kilomita 300 tuko 95.32. Na pengine tu kwa taarifa kwa Tanzania, Jumapili hii iliyopita tulifanya safari ya kwanza ya kutoka station ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba tumeshaunganisha reli sasa hivi, kwa maana ya utandikaji wa reli umeshaisha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na Mheshimiwa Waziri, tunategemea wiki ya mwisho wa mwezi huu, kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, treni ya umeme itapita kuanzia kituo cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hayo ndio maendeleo ambayo yanaendelea, na sehemu kubwa ya ujenzi, Mheshimiwa Waziri, tumebakiza sehemu takriban 3 ya kuingia bandarini ambao ujenzi tayari umeshaanza, lakini vile vile kuna kujenga njia za kupita za watu kwa magari na watu za kutumia watu, ambao ni pale Vingunguti, uwanja wa Mwalimu Nyerere, lakini na njia ya Banana kwa maana ya kwenda Kinyerezi. Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya kipande cha pili tuko 82.68. Hii tunazungumzia kwa maana ya mwezi wa tatu ulioisha, kwa maana ya mwezi wa pili, sio mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu ndio tutaripoti mwezi huu. Na ujenzi wako unaendelea vizuri Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, na tunategemea mpaka mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa na treni ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kasoro kilomita 40 au 50. Kwa maana nyingine ni kwamba ujenzi tumeshaunganisha reli ya Dodoma, tutapita kwenye mahandaki ambayo pengine wengine mnaona yakizunguka kwenye mtandao. Mheshimiwa Waziri, kipande kingine ni kipande ambacho tutatuwekea leo jiwe la msingi, ambao kina kilomita kama nilivyotaja kilomita 368, kwa maana njia kuu 294 na njia ya kushenia 74. Na kipande hiki Mheshimiwa Waziri, tayari serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeshalipa bilioni 609.36 kwa mkandarasi kama pesa za awali. Kwa maana nyingine, mkandarasi katika mkataba tuliosaini nao tarehe 28 mwezi wa 12 pale Ikulu hadai pesa yoyote serikalini. Tunamdai kazi na anapaswa aanze hiyo kazi. Na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, akiwa mgeni rasmi wa hafla hiyo, amemtaka mkandarasi kukamilisha mradi huo kwa wakati na hatovumilia kuona uzembe, kwa kuwa serikali imeshalipa fedha zote za mradi huo. Na naomba niwaeleze wa Tanzania kupitia mkutano wetu huu, hakuna mradi wowote uliosimama nchini kwetu. Miradi yote inaenda vizuri. Hivi karibuni nyote mlikuwa mashahidi, tulizindua daraja la Tanzanite. Hivi ninavyoongea daraja la Wami linaendelea vizuri na mwezi Julai mwaka huu litamalizika. Daraja la Kigongo Busisi linaenda vizuri. Kwa ufupi, kazi yote inaenda vizuri. Wa jiwe la msingi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha 3 kutoka Makutupola hadi Tabora, ambao mkandarasi aliyoshinda zabuni hii ya ujenzi ni kampuni ya ujenzi ya Yapi Marquez kutoka Uturuki. Na kama mlivyosikia, balozi wetu wa Uturuki ameeleza kwamba kampuni hii ni kampuni kubwa
na ina uwezo mkubwa. Sisi tutakuwa wakali kwa sababu tunajua na uwezo. Wakifanya uzembe, tutachukua hatua kali. Kwa hivyo ndugu zangu, nitumie fursa hii kumtaka mkandarasi akamilishe mradi huu kwa wakati uliopangwa. Serikali tunayo pesa, hakuna sababu ya kuanza kusema hakuna pesa, hakuna hichi. Tayari kama nilivyosema na alivyosema mtendaji mkuu kwamba tumeshalipa bilioni 600 kama malipo ya awali. Hatupendi kuona maombi yoyote ya nyongeza mkataba. Hatutaki baada ya miaka miwili mkandarasi aje pale anasema niongezee muda. Hapana. Hapana. Sisi tunalipa, sisi tutamsimamia ili mradi huu umalizike kwa wakati.